Tangu Januari kaunti zetu hazijapata pesa. Gavana wenu Kangata, yeye ni mtu anasema huwa anasema ukweli. Na alikuwa rafiki wa Uhuru sana. Na wakati mambo yalikuwa haendi vizuri, Kangata aliandika barua, hakuandika. Si aliambia Uhuru kuna mambo kwa ground sio sawa. Sasa mambo kwa ground yameharibika. Wafanyikazi wa kaunti hii hawapati pesa yao. Wafanyikazi wa umma national government hawapati pesa yao. Mkiona Mwangi wa Iria, mkimuona yeye bwana Kangata, mwambie aandike hiyo barua, aambie rafiki yake Ruto mambo kwa ground sio sawa. Bwana Kangata uambie Ruto pia tunajua yeye alipinga katiba hii. Wakati baba alipigania katiba hii, na ndio sababu tunamuita baba wa ugatuzi, bwana Ruto walipinga hii katiba, wakapinga devolution. Lakini leo tumekuja hapa na baba wa ugatuzi. Nimesikia juzi magavana wa Mlima Kenya, wa Kenya Kwanza pia wanaanza kulia sasa. Wanaomba eti wasaidiwe pesa zao. Katiba ya Kenya inasema ni haki kaunti zipate pesa zao kwa mgao uliopitishwa na seneti, na vile vile kwa muda unaofaa. So bwana Kangata, don't go begging Ruto. You must demand the right of the people of Murang'a County. Tuko pamoja. It is not a favor, it is a right. Na tunataka tuambie kama wiki ijayo, si Ramadhani inaisha kesho. Kama wiki ijayo kaunti hazijapata pesa, nataka nione rafiki yangu Kangata, magavana wote including wa Mlima Kenya, wawe Kenya Kwanza ama Azimio, wote wajiunge na baba twende maandamano.